Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na makukwanza usisauti hii, mambo ni tuhaika na naposwili zapa YouTube kila wiki. Leo jamani tunatengeneza carrot cake kwa kutumia frying pan. Kama mnaviona hapo, nimeanza kwa kutumia hiyo juisa. Nitatua juice, yale machicha na ubaki sale ya carrot, tutakawa tumia kutengeneza carrot cake. Kwa hapa nitapata juisa ya carrot, hiyo kwa ajili ya kunywa tu. Then haya machicha ndo tutatengenezea keki yetu ya carrot. So kwenye bakuli utaanza kuteka maziwa, nimetumia vikombe, takriban vikombe viwili vya maziwa. Baada hapo nitaweka sukari, sukari nitumia kikombe kimoja na robo cha sukari. Baada hapo nitaweka mayai matatu, nikaweka na siagi kijiko kimoja, chakula nikaweka na vanilla, nikaweka sasa na yale machicha ya carrot yale nilokamua juisi. Kama wani unapendelea zaidi, mimi napenda sana keki ya carrot. Unaweza kaika baba vikombe viwili ama vitatu vya machicha. Lakini kumbuka tutachanganyia na unga wa ngano pia. Kwa utachanganya vizuri, then tutaanza kuchanganyia na unga ngano. Utabadilisha paka rangi ya mchanganyiko, utakuwa kama orange orange ama brown brown kama mnavyoona hapo. Baada hapo sasa tutaweka baking powder ambayo tutatumia kijiko kimoja cha baking powder pamoja na unga ngano. Nimeanza na kikombe kimoja cha unga ngano, tutaendelea kuchanganya. Ukiona bado inapelea ni haijakaza, utaongeza tena kikombe kingine cha pili. Utaendelea kuchanganya. Hivyo. Baada hapo kama mnavyoona mchanganyiko mkuu mzito umeshika vizuri. Kwa kinachofuata sasa, kama nilivyokuambia, hii ni keki ya frampin jamani. Si unaweza ukaoka, na video YouTube hapa unaweza ukaangalia tu keki ya carrot haika, utaona nilivyoitengeneza kwa kutumia oven, lakini this time situmii oven, this time natumia frampin. Kwa hiyo nitaweka mchanganyiko, jitahidi usiwe mwingi sana. Kwa nitumia hivi mambo ya frampin, mchanganyiko unaika kidogo kwa sababu tunatengeneza kama kichapati flani hivi. Kwa mchanganyiko kidogo afuta funikia vizuri na mfuniko. Baada ya hapo moto ukiwa mdogo utaacha kwa muda mrefu kama dakika 20. Baada ya hapo unaitoa kama hivyo, haugeuzi, unatoa tu, yani dakika zake 20 inatakuwa iwe imeiva nje na ndani. Nje, ndani, juu, chini. Iwe imeiva vizuri, umefunika vizuri, mfuniko huo umefunika vizuri, bas. Inaiva vizuri kama hivyo. Unaweza ukaila hivyo hivyo ama unaweza ukaendelea stage ya pili ya kupamba. Kwanza nitaikata ili tu ilingane, zilingane vizuri. Kwa nitakata kupembeni, nimetumia ilo chujio, chekecheo ilo, nikakata ili nipate round hivyo. Sita kwenye kuremba keki, sio siko vizuri sana. Yaani siko vizuri kabisa kwenye kuremba keki, lakini najitahidi kitu hivyo vya idea simple simple hivyo hivyo. Kwa hiyo nitakata tu, nitakuwa natengeneza kitu kama naked cake. Mhm. Kwa hapo kama mnaviona hapo nimesha trim zote huko pembeni, ndio haziko perfect but ndio hivyo. Baada hapo hii ni icing sugar tu ambayo ina rangi ya orange, nikiweka tu hapo katikati na afu unaweka kipande kingine hivyo, unapandisha, unaweka kidogo, unapandisha hivyo ili zishike vizuri. Okay? Baada hapo juu napo utaremba vizuri tu, uta huko pembeni kama mnaviona nimepitishia hivyo. Then keki iko tayari. Kama una vimachisha vimebaki unaweza kunyunyuzia hapo juu, ama kama una urembo vya orange unaweza kunyunyuzia huko juu. Keki iko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau ku like. Kama kawaida tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.